Vipi tena Beni mwenyewe yuko wapi? Ah Beni anakuja. Ulimpigi simu? Eh ulimpigia. Ah. Maana inaweza katoka huyo. Ah atakuepo. Maki nilimwambia akasema anakuja. Ah ah huyu hapo ba. Niambie bwana. Kumbu upi bwana? Nipo. Za siku. Kwema mkubwa? Ah kwema kabisa ndugu yangu. Eh. Bwana Selengo vipi? Ndio Selengo. Eh bwana niambie bwana. Upo Mr. Bambo? Ah nikajusha toko labda. Mtoka wapi? Nipo kwa super stumbo. Ulikuwa kule kwaso? Eh. Ulikuwa kule kunyumo? Unajua mchana wao saizi. Ndio maana mimi nikaanza kusikia harufu kama mtu katoka kusolone. Bwana, unajua tukishamka na nyova tena mchana ndio lazima kujipoze poze. Ah kweli bwana. Ndio leti maneno. Ah bwana. Upo ndugu? Nipo rafiki yangu bwana, kuna mambo yametukuta magumu kweli yani. Nini tena? Ah. Ndugu yenu huyo. Nani? Kingwendu. Kingwendu bwana tumemtafutia kazi. Mambo aliyofanya Kingwendu. Ya kizembe sana. Nini tena? Kingwendu mimi nilimdhamini kazi mahali. Wewe ulimdhamini Kingwendu nimemdhamini sehemu. Wewe si nilikwambia? Kalikologa, gani kalikologa? Yaani mimi natafuta kama unaona mbavu ya sisimizi. Yaani anatafuta kuli kweli bwana Beni. Yaani nakwambia Kingwendu ana maana. Si nilikwambia kuli Kingwendu kuna sehemu kule jamaa ukamtafuti kazi? Yaani Kingwendu huyu huyu. Mzangi huyu mzangi. Mzangi? Eh ndio. Ehe. Yaani yule bwana wewe pale bwana kwanza kuimba kwenye hawezi kuimba mpaka anywe mizinga yake event mizinga mitano. Tulinga yeye. Anapiga mitano. Sasa kwa kweli voko itatoa kwa kweli? Ah, itoki wapi? Nasim. Oni. Sasa mimi nikishinge kwa nini jamani mambo yanakupo hivyo hivyo lakini mimi nikasema mimi tasiji kidogo. Sasa hivi kweli huyo nani huyo promoter sio nani? Ukumwambia wewe jinsi alivomzanga. Yaani umwelewi yule? Yaani mimi ndo napojilaumu, yaani siji kitu gani nilikosea nini sijui. Zali ningenipata mimi. Si bora mkempo. Sikia nikwambie. Bwana wewe mzange Kingwendu. Unaomsikia Kingwendu? Yule bwana kwa tapeli. Ndio. Yule bwana mwizi kwenye vibaka wote hapo anokaa hapa mtaani mzima hapo anamjua kwamba yule bwana tapeli alioshindikana. Kweli? Wewe unjui? Sasa babu mbona hujaniambia kama yule jamani mwizi? Yaani hapa mimi ndo ninapojilaumu kwa kweli. Najilaumu. Ngoja kwambie. Sasa kukwambia. Kuna kitu kimoja nataka nikwambie baba. Yule mimi namjua. Mzange. Namjua tangu ni hizi sijui hizi sharubu hizi sijui niko hivi. Namjua mzange jasusi. Na acha wizi wake. Sisi tu hapa tukakata kukimbizwa. Nakimbizwa. Kufanya nini? Sikaiba kachumbali ya watu hapa. Kachukua Kazidisho. Naoni sasa. Kachumbali kabisa? Ah nachukua. Hasa kule ofisini sikaiba dustbin kule. Eh. Ah. Anachukua yule. Yaani tatizo lake liko hapo tu. Ana matatizo. Kumbe mbona unamfahamu kila kesho? Kwani usinge tuweka wazi? Yaani mimi ndi najilaumu. Yaani katika watu naonojilaumu mimi ndi naongoza. Nyinyi mnafuatii tu. Kwa hiyo sasa hapa tunafanyaje? Yaani Beni mimi hapa sivi nimechanganyikiwa. Yule mama ananitafuta. Hapa sisi tufuatwa. Mimi naona sisi inakuwa. Kwa sababu yeye anasakwa kwa kweli yule na yule mama. Sababu ndi mzamine. Kwa hiyo ndo kalibaranga huyo. Kalibaranga yeye. Kama amelikologa lazima alinywe. Sasa mimi nachoona tutembee kwenye vijiji anavyopita kutembea Kingwendo. Na huyo mama yupo? Mama yupo. Sasa sibo tungeiba sisi tu. Hebu tungepewa sisi. Sasa ndio yale. Beni, sio yale. Na mimi mwenyewe nimwambie na nyimbo. Sisi tuna njaa zetu zenye Ndumbalo. Bwana. Ndumbalo. Ndumbalo. Mama yangu we. Ndumbalo nakutafuta, nakupigia simu upatikani. Yaani umeniletea mtu ambaye ni mwizi. Umeniletea mtu kaiba kila kitu. Kaiba laptop za watoto, kaiba kompyuta za watoto, kaiba chaki za watoto, kaiba yaani kila kitu.
Sijui bwana mimi yule kaniomba mimi kazi huyu ingia kwenye gari. Sasa mimi unanipeleka gari bwana. Ingia kwenye gari. Kwenye gari bwana. Ingia kwenye gari. Ah mama mbona haraka haraka kwenye gari mama? Siri za nini mama? Tusamani. Vitu bora tungeiba sisi tumefanya. Ndumbalo nenda ingia tu. Ingia bwana kamsikize mama kwa nini umesikana. Nimemwambia aingie kwenye gari. Anipeleke kwa huyo mwizi wangu. Mimi sio mimi mama. Na yeye mlikuwa mnashirikiana. Hapana mama. Nisiingii bwana. Huyu ndo rafiki yake huyu. Kangi urafiki wa wewe. Mimi mama kwanza yule mwenzako alikuwa mwokote makopo. Nyinyi mnavyoonekana wote ni group moja. Wali. Wali mama. Wote nyinyi ni group. Unasema nini? Nyinyi ni group moja inavyoonekana. Ndumbalo ingia kwenye gari. Sasa mimi nenda hapa mimi nenda. Sasa mama mimi unanipeleka wapi mimi? Mimi najua mwenyewe kukupeleka. Kwa nini wewe umesikia nakupeleka wapi? Aenda kumeza huyo. Sivyo, mimi nimpigie mwizi saa hizi nitoke nimpigie kelele za mwizi. Gari hili ni tedi mama. Eh nimpigie kelele za mwizi. Eti tedi lakini aingie kwenye gari. Mama sio mimi mama. Mama mpeleke tu seli lakini usimfungie sehemu zingine. Eh simfungie, yeye aingie tu kwenye gari. Basi mama sasa. Pole sana mama bwana. Thank you.